Jina langu Ari, nasoma sekondari, ebu tafadhali msipigwi matafari, niko chuu ya gari nasonga ka ugari, nikunya bia wademu wanakimbia, nikunya fanta wademu wananifuata, nikunya koka wademu wananitoka, nikunya kiss wademu wanakiss, zima kasima kazi zizi, nimeenda buye nzi nikakutawaro zi wako na kura manda zi kura kura kwa shanga zi nikaenda mtimbu zi nikapiga mfu zi nikaenda rusi nje Njewe ni tuwa shimini mana Samuel. Ah, tuwa shimini mana Samuel. Kume kufisi jiki ya manu wakuzewe. Eh? Rani ugo? Nukonyena na vudu. Nukonyena na vudu? Sini ya kinga? Hmm? Sini ya kachumi? Afzee baibari. Eh? Afzee baibari. Papa nishari mumimba, bamu njimo titari guyo. Ali mumimba? Bamu njimo titari guyo papa wanji. Basha njara mumimba. Ah, mama? Mama njana ya shiana ajakoro umarai. Ajakoro umara asharan. Munji. Ubu bahe? Murabara. My God. Gufungu. Amafaranga gufungu ya kure. Jeo. Jeo sisa mukabare simbura mahera. Lakini mimi mwingine ambaye Kiswahili tu mimi. Nishaka kusikia sana unaongea vitu vya Kiswahili. Eh, niko Mswahili mimi. Uko Mswahili wa wapi? Wa Buyenzi. Buyenzi wa Ranga. Wabara ine. Wabara ine kwa nani? Namba 23 jua kwa tu kwa ndugu zangu. Wewe ni mtoto wa nani? Mamangu ni Amina. Amina, baba wako? Babangu shanikata na mke mwingine. Alafu mamangu, alafu mamangu amendaga Omani, kutoka Omani, asha Tanzania na Marabu hivi. Subiri kwanza. Babangu ukataka? Eh, na mke mwingine ngoja tufanane. Babangu ni tembo. Hivi unatokea wapi? Mimi. Natoka kutembea kutafuta maisha, kutafuta zangu hela hivi. Maisha gani? Unaona maisha gani unatafuta? Kwa bosi wangu anachezea muziki na anapoa na kuimba imba vizuri. Ndio maana nashinda masomo. Sio hivyo sio masomo mimi. Mimi. Mimi paka mtu anitemu mstari vizuri mimi, anibebe kwake vizuri, nikule vizuri, hapana bila tiwa maharage. Nataka tiwa pilau makuku tu. Sasa mzee, samani kidogo mzee wangu, mimi nadhani kuuliza. Hivi huyu kijana unamuonaje lakini? Mtoto huyo unaona kama basi unaona mtoto hivi ameisha pinda kwenda hivyo. Huyo mwana anamsaidia, angemsaidia akamsomesha. Akisha kumsomesha mtoto akapata faida hii. Inaweza kuwa vizuri. Ameshapinda. Ameshapinda yeye. Ameshapagawa tayari. Basi umesikia kauli ya mzee? Nimemsikia vizuri sana kabisa. Mzee amesema ushapinda. Ah, na mimi nishwambia nishapinda lakini niko mtu mkubwa na mimi niko na akili za watu wakubwa. Story ya bana for sure irateye kigongo kuntu. Urabona ko abana bafite impano ariko impano yabo irakeneye kujya ahabona, irakeneye abantu bose bayibone, irakeneye abantu bose bashiremwo uburyo. Umuntu wese afite icyo yokora kuri aba bana arahawe ikaze kugira ubuzima kame bw'abana buhinduke. Ndabara mukije jeri twa Isa Classic. Ebane hari television shasha yuguruwe igiye kuza irerekana ibikorwa byanjye bishasha, ariko byanjye bishasha bigira bitangira kuza biraca kuri yo television, ariko cyari hasi. By the way, iracyafise ababone bake, ndasabye rero yuko tugenda faster mu kwezi kumwe gusa, ndasubiyemo mu kwezi kumwe gusa tube tumaze gushikana ababone igihumbi, tube tumaze kwiyandikisha kuri television Furaha TV 25 tumaze tukwire gusa igihumbi. Hari kintu ari surprise yibanje shasha ndafitiye ngira ndabashire ngaho kuri Furaha TV. Cye ni Isa Classic, neme n'umutima wanjye wose shikira Furaha TV 25 indwi. Andi kuko nyene kuri YouTube Furaha TV. Mugiswa ruko nyene Furaha TV 25 indwi. Furaha TV 257 hama uce wiyandikisha logo twibona ngaho wiyandikisha hajya bo entreta urasha urakura bona ibiganiro by'abajeune ari umujeune yitwa Karim n'abandi bako batishye ibiganiro byiza hajya a kumwanya kumwanya. Ebana ni kuri kuracerwa sana rero. Ndasubiyemo munyuma ukwezi kumwe gusa gukwiriye. Tumaze gukwira ababone igihumbi barenga. Faster. Hari kugwa gishasha cha Isa Classic gire guza gishaga kuri Furaha TV. Chewe neme gushikira, wewe rero na unkunda jewe tuje gushikira Furaha TV. Na Isa TV shikira Furaha TV, twese dutere imbere. Nimeza gutangara. Umwana afise amajambo nk'ibihumbi amajana amurimo. Ni sawa? Umeze neza cyane. Kirundi kira ni fresh. Apole lakini mimi mwingine ambaye Kiswahili tu mimi. Nishaka kusikia sana unaongea vitu vya Kiswahili. Eh, niko Mswahili mimi. Uko Mswahili wa wapi? Wa Buyenzi. Buyenzi wa Ranga. Wabara ine. Wabara ine kwa nani? Namba 23 jua kwa tu kwa ndugu zangu. Wewe ni mtoto wa nani? Mamangu ni Amina.
Amina, baba wako? Baba wangu ashanikatana mke mwingine. Alafu mama wangu amendagao mani, utakao mani, acha Tanzania na Marabu hivi. Subiri kwanza. Baba wako ukataka? Eh, ana mke mwingine ngoja tufalane. Baba wangu ni tembo. Wako nani? Baba wangu ni tema wa South Africa ngo yeti ni msanii kama mimi gisi nachezaga gisi na mtaba gisi na tasha la bamba kajumi na tasha wa mure wangu ndo nampendaga ndo basi wangu ndo anisaidaga tukionana naye pa ni bad 30 mile ndio maana hivi nataka nisaidie ndio niko na msama na mtapa hivi kuna sasa kuniona na sede kama la gogo ule na mimi mimi ndio nazo mtu la gogo kijumi mimi na tasha la bamba nampendaga sana tena ndio moyo wangu wa bamba subiri kwanza tunako hapo lipo na sasa tamifikia yuko ni mambo vivuka umwana yageze kutambisha na tasha alamu ambisha kuri stage birakomera nyene ibintu byigisaza tugane siko jona na gatana natosha ah akama gatati mide alafu baba ya transbar 30 mile kajuni minesaongo na nasema kajuni amgafa nda Italy mimi njo nikasahau kasema ni kajuni mimi kona sahau kiasi ningetakani niambie natasha nisaidie nipeleke kwako nafana sahau lakini mpaka siku moja Mungu atanjeleaga mimi kajuni nakuwa na sahau gasi danjoi hapa na Mungu Mwenyezi Mungu atangona na natasha ni leo niache kutembea hivi na mimi nakuwa na vyangu msafi. Hivi natokea wapi? Mimi natoka kutembea kutafuta maisha kutafuta zangu hela hivi. Maisha gani? Unaona maisha gani natafuta? Kwa bosi wangu nacheza muziki na rapua na kuimba imba vizuri. Ndio maana ndio masomo eh. Sio hivi sio masomo mimi. Mimi. Mimi paka mtu anitemu mstari vizuri mimi anibebe kwake vizuri kule vizuri hapana bila tiwa maharage. Nataka vitiba pilau makuku tu. Wewe washana betu napigana ganja. Ah, amezaki ganja na bijua wote. Ibayo na biju? Eh. Inaweza kuguza muziki mimi na kurapua watu kupiga ka hivi kana kingine wewe unakare. Sasa kwa rukwara tu gwarugwara. Gwarugwara. Gwaragwa. Kwa Sasa. Shaku ni aje? Shaku. Bas. Hamna kitu. Sasa hizi wakubwa. Wakubwa. Sasa mzee, samani kidogo mzee wangu, mimi nadhani kuulize. Hivi huyu kijana unamuonaje lakini? Mtoto huyu unaona kama katika jamii ya kisasa, watoto wameharibika. Watoto wako barabara ni wengi. Ilikuwa kama serikali inaweza kutafuta utafiti wa kuwatafutia watoto hao wenyewe wa barabara kuwasomesha hata kwa bure inaweza kuwa ni vizuri. Sasa sababu watoto wengi wako barabarani wameharibika. Sasa mzee, ukiangalia mtoto anahitaji nini kawaida? Huyo mtoto anahitaji malezi mazuri. Unajua education ndio education inafanya ndio kizazi cha kuja. Wanasema century. Century ni lugha gani? Kiingereza kusema kazoza mkirudi. Century ndo kazoza mkirudi. Inaweza kuwa ni vizuri kwa kizazi cha kisasa. Watoto wao vizuri wana elimu ya kusoma kwa wingi na ndio maendeleo ya inchi. Lakini usikia mtoto, mtu anasema baba yake alimkana. Sikia nini tatizo? Sasa kama baba alimkana, basi hata wengine wanaweza kumuokota kama vile serikali, kama vile watengeneza fasi moja na watia fasi moja na wasomesha. Inakuwa ni vizuri, inaweza kuwa ni maendeleo kwa kizazi chenye kuja cha mbele. Ndio tunaita hiyo sanctuary. Sanctuary akazoza zama zile zitakuja za mbele. Inaweza kuwa ni vizuri kwa kizazi cha kisasa. Mzee, niulizie swali la katoto. Mtoto, sasa wewe unaishi kwa namna ya kula? Mimi na mimi niko fasi yangu kukula kwa bosi wangu na nishasema vizuri. Nishasema mimi naenda kwa bosi wangu kuzaa muziki na pata hadi nipata kidogo ambako nyumbani kwetu tunagawana na shangazi yangu. Mimi siwezi ile kuzuka mimi nikipata kama nyingi hapa. Na mimi kwa shangazi tunagawana na mama mdogo wangu yaga mimi na mimi nikipata ila namkumbuka juu kulaidi na yonjo anafanyia kila siku baze. Wengine kuna sawa nuzia mangua kulaidi. Na mimi ndio maana nakumbuka mimi sina garo mbaya na watu wa yatima na saidaga mimi. Maskini anasaidiaga wallahi. Kama hapana nishatoa sadaka kule kote na mimi ndio maana Mungu ananipasa kuzidi vile nishatoa 100 Mungu ananipasa kuzidi vile. Basi unaona mtoto hivi ameshapinda kwenda hivyo. Huyo mwana anamsaidia, angemsaidia kumsomesha. Akisha kumsomesha mtoto akapata faida hii. Inaweza kuwa vizuri. Ameshapinda. Ameshapinda Ameshapagawa tayari. Basi mimi sijavitika lakini watu ungeniambia hapa na kupinda. Mimi kupinda hivi, no? Mta
kupinda ni mkilema, lakini ungeniambia tu dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu muongeze huyo mtoto, muongoze apate maisha mazuri. Hapana kuombea dua iwe hivyo she. Sisi wote mimi najua ni kwa mtu mkubwa na mimi. Ona kupinda sio kusema kupinda ni maisha mabaya kwa wewe. Wewe maisha mazuri ungerudi kwenye kusoma. Wewe ukarudi ukasoma. Naam baba, nakusikia sana. Tena wasema vizuri, Mungu akupe mshomo mema kila laheri na ume na wote na nioja. Mungu ape mshomo mema apate la nyingi sana wallahi. Mtoto kama anarudi kusoma, mtu anamhifadhi vizuri kwa kusoma na msaidia. Anapata elimu, inaweza kuwa ni vizuri mkiza kusaidia kizazi cha mbele, ni vizuri sana kuliko kuwa mbarabara. Sawa sawa. Asante sana mzee wangu. Nashukuru na mwee. Naam. Umesikia kauli ya mzee? Nimemsikia vizuri sana kabisa. Mzee amesema ushapinda. Ah, na mimi nishambia nishapinda, lakini niko mtu mkubwa na mimi niko na akili za watu wakubwa. Na mimi nishamwambia hivi basi, niombee dua Mungu muongeze yule mtoto, hapa kusema kupinda. Mimi sasa hivi Mungu aniongoze. Kesho mbele dua zangu zitafika mbio mbio, Mungu ani ngeza mimi nakuwa bosi na mimi na dama ulaya gisi wa kina damonda mfanyaga ndakama Amerika. Hivi hivi wewe una ndoto ya kuwa kitu gani kama ukiwa mkubwa, unataka uwe nini, uwe kima, ufai kitu gani? Mimi fasi yangu na kuwa ndoto yangu na nipate hela nisaidie yatima, nitie fasi nyumba kama etage ya vida, angalia kule kote ile etage kile. Alafu mimi nisaidie yatima wote na kusali sana, nitie msikiti, nijenge msikiti. Njoo achaga mimi nikiwa na mliaga Mungu hivi, Mungu anafurahi sana. Kwa mimi nasema yote Mungu ananisikia, kajua niko na sadi inshallah bitafika tu. Afutai kolo vile na. Mimi na mbaga muulize. Mimi na mbaga mimi ndio. Na huyu hapa ni msanii na anaimbaga. Mwambie yule msanii. Jina Ari, mwambie kaka yake. Jina langu Ari, nasoma sekondari. Ebu tafadhali msipigwi matafari. Niko chuo ya gari nasonga ka ugari. Nikunya bia wate mwana kimbia. Nikunya fanta wate mwana nifata. Nikunya kwa wadema na nitoka nikunya kiss, wadema na kiss. Zima kasi makazi zizi, nimeenda buye nzi. Nika kutawaro zi, wakua na kura manda zi. Kura kura kwa shanga zi. Nikaenda mtimbu zi. Nika piga mfu zi. Nikaenda rusi. Lala my goodness. Biato biyako biko wapi? Biato. Nimbe ingine. Biato kwanza, jibu kwa swali la mzee. Na biato. Sina biato. Ana biato. Kwani naona biato? Nimbe ingine. Jibu kwanza swali ya mzee. Kwani naona biato? Biato. Sina biato kweli. Hauna biato. Ya matatizo sana. Matatizo sana. Lakini problem. Africa tonight. Africa zetake ya. Lakini mzee, mzee kina na kama watu wana future kali. Wana future kali sana watoto. Wako vizuri. Mtu akiwashika akawatengeneza wana. Hao watoto walikuwa wanataka mtu kama vile sponsor wa kuwakamata vizuri. Awatie kunjia ya elimu ya kusoma. Ndio anaweza kuimilika vizuri. Bila hivyo ni matatizo sana. Matatizo sana. Sasa umeona umepata jamaa yako. Simama hapa, simama tu hivi. Unapata jamaa yako. Huyu ni jamaa yako eh? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mimi. Nje ni twashimini mana Samuel. Ah, twashimini mana Samuel. Kome ko fisijwe y'abantu bakuzewe. Eh? Rani ubwo. Nikonyene na vutse. Nikonyene na vutse. Sinya kingana. Sinya gacumi. Avye bari bari. Eh? Avye bari bari. Papa nshari mu mimba bamwinjimo titari guyo. Ari mu mimba. Bamu vizimo titari guwe papa wanji. Basha wanjana mumimba. Mama? Mama jana ya shiana ajakukoro umarai. Ha? Ajakukoro umara asharani. Munji. Ububahe? Murabara. My God. He? Nani? Uzima wabgamisi yose gufungura bigenda gu? Gufungura. Mafaranga gufungura ya kule. Jeo. Njia yosi za mkabare simbura mahera. Okay, na mazikumbu kumgana afisimu hana ukuriri imba. Dufashe uturiri mbire kade ni indi ndiri imbo. Ushawira kuwa ufise iwa. Narapfutse gaza kusanga mini vyara ndutse nimekanse abantu jamse yana ndutse yo banya vuduka bakundu vuduka banya cyayi patasoka bakayoga batsigira nomo ndabyo mukuri mwana nguruka ndavyase sanga naguye ye njuka sambiri na mbari kana mbiri sinika mbiri sinu muhimbiri himbiri himbi nagiye muri fatse bantu kirikatse ndivuye kwa ivatse ndarisoma n'umwatsa niko najumuratse cyasara burushatse nagiye kuri pressure bantu kiri pressure nagudaje cyanzu no rash man rudufasha man rudufasha
kudufasha sobka bana bibarabara tuvika mwanzuka polisi gira kamana kumwana wa Murundi mwana wa Murundi atunsara ko minim seram ser ananoma na piga chikichaka wa demwan saka na miso atakutuma saka tujama kubikara tutukufuki birepe imani ratsubona. Oh my god, ush umvi imano s'il vous plaît umvi imano uyu mwana umvi ibintu biri muri uyu mwana s'il vous plaît umuntu ashaka gutwara muri studio ariko rero ingorane nimwe ibintu wo ntunwa ibintu vy'amavyama bijya bavita bijya bikolo ntorunwa bikolo twebwe china yigeze kubinwa gusa wari yigeze kubinwa wabinye kubera ninde umuntu yakurungitse kubinwa number 1 Member one. Member one. Robo, namuzi vitwa Robo. Uwa ni mbimba, mbimba. Hivi kwa mbimba hii. Wabonye leo kwa ribibi bigia bini? Kajuni, amepiga kwa polisi ukweli. Amepiga kwa polisi wa njoka mbiga muza mbimba. Amepiga polisi kajuni kumbiga polisi hivi. Haka ingia mbimba na mina. Wabonye leo na mina juu. Hivi ndira kwanza, ndiko tamuha kwanza mhanuru. Uumfiso kwa ribibi? Uwa zireiro, icho Isaac TV tuzokora. Sivyo? Tuzokurondirira. Abantu bagufasha sivyo bagufasha bagukinye muri studio kusore video uririmbe ubu mustar ariko kumvikane rinda kwanza ava ibindi byose Isaac TV tuzorondera abantu bagufasha sivyo bagutwaye muri studio bakutwengereze neza umere neza uve mu ibarabara ariko twumvikane neza nukazuja mbintu vy'ubuhumbu kazuja mbintu vyo kunywa urumogi kunywa bi alcohol biki nawe mu mpimba nka muyomba wa yabigutwaye mura bibona ko ari bibire. Umeshaona mwenzako? Sasa hivyo na mimi nishasema hivyo na mimi nijade nikuwe na mimi ni maike tu na mimi nikuwe na kumasomo na mimi nimekwambia na mimi nikuwe boss nishasaidia watu nikuwe na soma na mimi gisi wangine kina Damonda misuma kina Natasha na mimi njosina mwaga Mungu nimerize masomo nikuwe na soma na mimi nende Amerika na mimi nikuwe nasaidia watu nishasaidia nimekwambia wallahi story ya wabana for sure irateki gongo kunu urabona kwa wabana wafisi mhano aliko mhano yao irakini kuja ahabona irakina abantu bose bayibone irakine abantu bose bashiremwe uburyo umuntu wese afite icyo yokora kuri aba bana arahawe ikaze kugira ubuzima kame bwa abana buhinduke kuko urabona yuko ari abana bafise ibo bafise ibintu byinshi bashaka gutegereza gero rero nzobarondera sivyo twicare tuyage neza mukiganiro fresh muriko murajya mwaberewe mwavuye muri show ungetambia hivi uyo hapa misha kwambia atakutana wapi ngo tuongeje misha mwambia address na tukaga wapi ndakutana wapi mimi nishwambia shangutra butana ngutra baba bara ine pole kuoteza uje kwa kana Mustafa kule kusaluta nikutana yuko pale njope na kuachezea muziki kama wewe jenange maniko na rimbi haja kule Scotties ulikuwa rimba mbele Scotties ra rimba rimba kucheza muziki kule Scotties na waimbia watu wapi wapi Scotties hapo na Scotties okay Scotties na anacheza muziki watu na pigia rap wanipa 5000 unajua rap tushasikia mwanzako piga na wewe tonde hali mapenzi matamu matamu hali mapenzi matamu matamu kukukuta ai kukukuta ai kukuta love love ai baby love love ai baby mimi sitaki mama mimi njo bodyguard baba akumbe mama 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 baby hali mapenzi matamu matamu hali mapenzi matamu matamu kukukuta ai kukukuta ai kukukuta love love ai mimi njo mimi mtoto wa buyenzi mtoto wa mjini napenda Buja TV murakoze cyane mwabyumvise twose turagereza kuyaga na abana na bafise kazoza gakomeye cyane na bana ubona yuko bafise ibyo bashaka gushika ko n'indo tuzabo umwana wowe urumva ko bafise nakababara kadasanzwe bivaye n'ivyo ndababona ko bafise ibintu byinshi bakeneye kuvuga like niba ari kubera abantu nyine baba ari ngaha urumva babibanira kuvuga byinshi ariko uko biri kose nzobarondera ndabarondera umwanya mwiza tuyage tuhanahana ibyiyumviro muzomenya byinshi ku buzima bw'aba bana wanashima imana idufashe tuzoba hindura ubuzima birakunda byose kumwambia nini na usutwa watu wote tunaongea vizuri ningo sema hivi huyu ni boya atatusaidia ngo jesi mkwambie tu atatusaidia nasema kwa nasema amen maskiri ngira wabura mu ubufasha jeve sindiri mbonye shi gos hivi wacha tusikia hivi kuna sai hivi bote hivi bote hivi wacha ni hivi watatusikia na kule maulata watatusikia acha watoto tuwasaidia wabea kule na sisi tunakuwa manager gisi wa bosi wangu kuna magari gisi na huyo hapa na huyo ma hapa mko hivi sivyo watoto wao somone hivi amesoma na yeye kusema apate bibi hivi yes bakuri bazi active mguhera heza rero mguhera heza reka ndabashimire cyane mwese mwadukurikiranye
turakume na babana mwabibonye batubiye byinshi batureze impano nyinshi zitandukanye so icyo twokora twese jewe na urugo turakuno mwanya niko twofashanya kuco umwe wese ashoboye dufashanye dufatane kuboko turondera babana tubafashe kuvyo tuzoshobozwa n'Imana okay agara rero dusezera abantu agajambo kanyuma gusezera abantu akajambo usozera ngo turirimbire kubaririmbira harabaye akanyoni nako nikaririmbe katubonye karatanga makere akanyamuneza ati bwakeye wa muntu na gahimba kibondo canje ni wowe nkunda zo kurotumara maza kwerekana indero hawe inereteka mu bavyeyi inereteka mu bavyeyi narakureze ukiri muto ndakurera urakura kibondo canje numara maze ni wowe nkunda papa nagiye muri vira mura nababiri banyigisha ubiri awarisa munane muna namina awarisa chen muna nyanyawenda sinimba mama mugitingo njigo chingo ninguita